Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power? This is HK na niko na nani hapa? Ayana. Niko na Ayana. Ayana. Hivi nikuulize nini haswa imefanya tuko hapa? Watu wangu sitaki kuongea sana kwa sababu yeye mwenyewe yuko hapa. Kuna kitu ameniambia inaendelea na nimeona ni vizuri nikifika kwa sababu mimi sijui nini inaendelea, lakini watu walianza kurambwa kwa ufupi. Okay, mimi nashukuru umeitikia wito, nilikutafuta kwa simu na ukafika. Yenyewe kusema ukweli, mambo ijaenda vizuri. Mambo imeenda vibaya, so far ni kubaya. Juu hata Zuri mahali yuko, simuelewi sasa hivi. Zuri ni kama hata ameshikwa na wenda wazimu. Zuri amekuwa wazimu? Ndio, hadi simuelewi kabisa. Nimejaribu kumuuliza relax tu, mambo itakuwa sawa, tumuite HK atuongeleshe mambo irudi sawa, but hayuko sawa. Ni kama kidogo ameshikwa na wenda wazimu, then hakimu pia eleweki. Siwaelewi wote, like hawaelewi kwa njia gani, nini imefanyika kabisa. Kwani unajua watu wangu wenyewe mjana wamefanya maneno. Unajua watu kama wako na kiburi, ndio mimi niliwaambia mwache kiburi lakini hamkusikia. Sasa wewe unaona? Ndio. Nilijaribu my part, nikamwambia mkuu wa pole nini mtulie, lakini nyinyi mkaona kama mimi ni wazimu, mkasema sijui nini akanipigia simu akaniambia ataniroga, mwambie niroge. Zuri ameshikwa na wenda wazimu. Sasa hivi hata usiku ikifika nikilala nasikia masauti, like kitu inaniambia you need to change. Unasikia masauti? Nasikia ni kama kuna vitu zinaninenea. Za watoto ama za watu wazima? Sauti tu, mchanganyiko wa sauti, hata sielewi. Ukijaribu kulala usingizi hivi unasikia tu. Then unaamka unashtuka naanza kusweat na tetemeka. Sasa nikashindwa kwani ni nini? Huoni kama unafaa kwenda hospitali labda upime? Nikajaribu nikutafute nikuambie ni kubaya, kama kuna uwezekano unaweza nisaidia. At least nijitoe kwa hii mtego, na pia kama Zuri ata gain consciousness yake, at least umsaidie pia naye juu kwa saa yenye mambo yendi poa na regret. So sasa tukiongea huyo Zuri yako wapi? Zuri yuko tu kwa nyumba, hata ukijaribu kumpigia simu ashiki, ukijaribu kumbishia bedroom yake afungui, yuko tu anaongea tu vitu zake nye ieleweki, hata sielewa anaongea in tongues ama. Unakumbuka, nataka nikuulize swali. Unakumbuka ile siku nilikuja kwa nyumba, kulikuwa na vitu hapo, mlikuwa mmepanga uchawi kwa nyumba, alafu mkaniambia ni mapambo. Bado ni mapambo? Nataka uongee ukweli sasa mbele ya kamera kila mtu akisikia na utasaidika. Kuongea ukweli, napiga daktari saa hii. Mambo yako narudi sawa, mambo ya yule mwingine mpaka mwenyewe ajileta. Asipojileta kina mramba hivyo venye huko. Lakini wewe umefika, ukiongea songa hivi kidogo, nataka tutumie lighting vizuri. Tukisonga, yani ukisema ukweli kila kitu from mwanzo to mwisho venye ilifanyika, this was this, that was that, takusaidia. So hebu tuelezee kidogo uchawi mlitoa wapi? Uchawi, kuna wakati Zuri aliniambia twende tutembelee mtu fulani. Huyu mtu ni maarufu, anajua mengi. So mimi juu ni rafiki yangu singekataa kwenda na yeye. Tulipofika pale wakaongelelea mambo tu na love potions nini. Ndio tukapewa kile kimtungi, tukakuja naye akaelezwa pa kuweka. So unajua watu wangu ilikuwa imewekwa wapi? Ukiingia hivi kwa mlango unaiona hapo. Endelea. So kwangu mimi niliona maybe ni kinga zake tu. That's why ile siku nilisema ni mapambo, but si kujua maana yake ni gani. Sasa hizo umejua? Sasa hizi nimejua, nimeanza kuona maybe zile masauti, hiyo kitu maybe iko na maana yake. Na sasa hizo vitu bado ziko kwa nyumba? Hizo vitu bado ziko kwa nyumba, na venye nilikwambia hapo mwanzo, Zuri ajielewe, nikawa ameshikwa na wenda wazimu. Sometimes anaweza scream tu, nikikimbia room yake imelokiwa, so nashindwa nimwambie majirani ama nifanye nini. Ndio nikaona tu nikupigie simu, kutane tuongee kama kuna uwezekano naweza msaidia, tusaidie tu sisi wote. So wewe unaomba usaidizi yako ama yenu? Pia mimi naomba yangu usaidizi, juu hapo mwanzo sikuwahi sema ukweli wangu. Sasa hebu ongea kila kitu hapa in front of the camera. Say everything. Just be free, decompose. Ama ndao kaa chini. Naweza simama. Unajua watu wangu hapa kwenye tuko tu maeneo karibu na mahali wanaishi. So mimi unajua mulika huko kidogo au simulike, wacha nilikuwa nataka kuonesha kitu ile nileta hapo. Kuna kitu kalinileta huko, niko na meli.
huwa inatambaa kwa barabara, ilinileta mpaka hapa. Nikapata amekaa kwa hiki kitu. Ulikuwa unafanya nini hapo? Ulikuwa unataka kujitupa kwa hiyo nini ndani? Kwa hiyo shimo? Nilikuwa najifikiria cha kufanya. Juu enyewe. So ni kutoroka nyumbani, umetoroka kwa ufupi. Huwezi kaa kwa nyumba. Nimetoroka juu siwezi kaa kwa nyumba, sina amani. Na hebu nikuulize, wewe mwenyewe uko na nyumba yako personal yako wewe kama wewe? Nilikuwa na nyumba yangu. Ya before Zuri aniite tukaishi naye pamoja. Na wewe ulikubali juu kuacha nyumba yako ndio ukae na msichana mwenzako? Au mlikuwa mnafanya ile kitu? Aliniita akaniambia ukitaka mtu akupende nitakupeleka mahali kwa yule jamaa. Sasa ndo tukaenda, yeye akapoa hiyo kitu, nikamuuliza ni nini. Nikasema wacha mimi nitajifikiria, then baadaye nitaenda pia mwenyewe. So kwa ufupi ulikuwa unataka kupendwa? Nilikuwa nataka kupendwa. Why you so much desperate? Nile tu si kwa hivyo desperate, but sasa ni zile pressure kwa rafiki. Unaona huyo akona mtu anatreatiwa vizuri. Like sasa mimi Zuri alikuwa anatreatiwa vizuri. Alikuwa anatreatiwa vizuri mpaka nilikuwa natamani. Nilikuwa natamani hiyo mapenzi yao venye anatreatiwa vizuri. So alikuwa anatreatiwa na nani? Na huyo Hakim pia, na huyo brother yake Hakim. Na ulikuwa unajua? Nilikuwa najua, but sasa ningefanya nini? Mbona ungesema? Unajua, acha nikwambie kitu moja. Ukiona mwenzako anaingia kwa shimo, usiache aingie. Kama unaweza msave, unaweza msave. But sasa si ni mtu mature, alifaa tumia akili ya reason. Okay, lakini sasa angalia saa hizi. Juu uliacha reason, akareason na akili yako, akakuchukua mkaenda kwa mganga. Mkafanywa mambo mikorogo atimpata wanaume mpate pesa. Sasa yenyewe ulali usiku. Ndio wewe ni wazimu. Daktari ongeza power. Daktari ongeza power. Then nilikuwa na jambo nilikuwa nataka kukuomba. Niombe, niko hapa nakusikia. Ndio pia mimi niko na mtu mahali. Niko na mtu mahali. Mtu wa nini? Like niko na boyfriend mahali. Uko na boyfriend? Uko na boyfriend? Niko na boyfriend mahali, but sasa venye sasa nasikia hizi masauti juu hivi karibuni aliniambia atakuja. Sasa niko confused. Hata right now ni kama akili yangu ifanyi kazi. Niko stuck tu mahali moja. Huyo boyfriend yuko wapi exactly? Yuko wapi tukiongea hivi? Sasa hivi tukiongea kwa wapi? Nimpigie simu sasa hivi ni confirm kama mnapendana? Unaweza mpigia simu. Je, yako best US sasa na contract inaisha hivi karibuni anakuja. Unaweza US, unaweza mpigia simu. Umuulize, uconfirm kama nasema uongo ama ukweli. Live kwa kamera nipige simu sasa hivi? Unaweza mpigia. Shida ni sijashika. Watu wangu sijashika simu yenyewe natumianga kupiga. Kwa kando kidogo. Ni sawa, utanipea namba tukimaliza nimpigie. Ni sawa. So unasemaje tukimwendea? Siku atakuja. Pia mimi ama anakuja next year? No, anakuja hivi karibuni, but hajaniambia tarehe. Pia mimi nilikuwa Kisinirambe, nilikuwa pia ni test loyalty test nione kama ni kweli ananipenda, nisije nikakue kama Diana venye ilihapenia Diana. So kwa ufupi wewe ulikuwa una cheat, lakini sasa umebadilika, unataka kutest mtu wako kama anakupenda. Hasa utamtest aje? Sijui sasa venye utanisaidia juu hata So ni mimi unaachia mzigo. Si venye tu ulisaidia, ulijaribu kusaidia Diana, na mimi pia naomba hiyo usaidizi. So unajaribu kusema pia ni nilete mtu wako. Lazima mnilipe bana. Tunaekea mafuta. Nitajaribu. Watu wangu, wewe mtu wako wako wapi? 0723 815 131. Piga hiyo namba sasa hivi. Niambie mtu wako wapi na anafanya nini. Na nimpigie wewe mtu wako ni confirm kama mnapendana ama ni jokes. Mnapendana kwanza? Sisi tunapendana, but sasa unajua mimi ndo nilikuwa nimejaribu kuanza kuwa na ukora fulani, but now. Na kwa nini ulikuwa unakuwa mkora? Ama hakuwa anafanya hakuwa na service gari vizuri? Gari lilikuwa linafanya chiki. Anaharibu gari. Alikuwa useme hiyo kwa kamera gani? Usema tu ukweli. Nini kabisa watu wangu? What can make you get out of a relationship uende ufanye vituko huko nje alafu urudi? It's either service ya gari ipate service vizuri, ama oil ndio imechoka, ama oil hakuna. Unajua ni long distance relationship. So changamoto huwa zinakuwa. Mlipatana wapi? Hiyo naye tulipatana long time ago mahali kwa hoteli hivi. Unajua nataka unidanganye kwa sababu watu wangu hii story naijua.
Daktari, nimeongea na daktari leo asubuhi. Daktari akaniambia leo ndio ilikuwa siku yake ya kuchapa watu viboko. Nilikuwa na expect nitaitwa tu. Na juzi nilikuwa napigia Zuri nikamwambia hivi na hivi, akaniambia acha ujinga, nitakuroga, nitakuua. Nani ametangulia kukufa sasa? Unajua huwezi pishana na daktari. Alafu mimi huwezi pishana na mimi sasa. Mimi ninakuanga na watu wangapi? Wawili. Unajua mtu wa kwanza ni nani? Sijui. Mungu. Alafu wa pili hapa duniani kuna daktari. So by any chance hata nini ifanyike mimi huwa siogopi. Unafikiria ni kwa nini nilikuwa nashika hiyo maurogi yenu alafu nawafanyia hivi na kuna kitu kinanifanyikia? Because I'm protected by the blood of Jesus. Watu wangu I'm protected by the blood of Jesus, not by the human beings. No. God protects me. Alafu anakupatia msaidizi wa karibu hapo vana kusaidia pia ambaye ni Daktari Mwanga. So kitu nakwambia ni hivi. Umenipa madai yako kama 3 hivi. Mwanzo unapiga unasikia makelele usiku. Hiyo makelele na Mwanga nasema nini? Change. Nilisikia ukisema hivyo. Change, alafu zile masauti ni kama za wanawake kama ni doggies inabweka continuously. So mpaka nilikuwa najaribu kuziba masikio nione ni hizo sauti zinatoka, but najisikililia ni kama iko ndani ya kichwa. So inafaa nashtuka. Najaribu hata kuita blood of Jesus, but ni kama sina hata imani. Unajua watu wangu, you can't say Jesus when wewe ni muhuni. Unacho nikufunze kuwa na imani. Kitu ya kwanza, you humble yourself. Sawa? Then you bow to the Lord. Alafu unaambia Mungu, mimi nataka hivi na hivi na hivi. Na usiambie tu Mungu unataka, pia unafaa kumshukuru kwa sababu amekupatia hii na hii na hii. If you appreciate God for what he has done for you, then now you can make another request. Even sometimes you don't request, you just appreciate. Alafu Mungu mwenyewe anajua mtoto wangu hayana, nafaa nimfanyie kitu fulani. Sawa. So kitu muhimu venye umekubali kufuata njia ya ukweli, wacha endelee hivyo. Ukimiss tu kidogo hivi kitakuramba. Si kama tunaelewa. Sasa daktari anaweza nisaidia at least niondolewe hizo masauti. Yo get it done. So long as kitu umesema ni ukweli. Si anajua tumekutana. Confirm. Nimeongea naye asubuhi, yuko mbali. Haizi make kukuja saa hii. Yuko mbali. But what I know is daktari he works from anywhere. So long as tu unakuwa mtu truthful, unakuwa straightforward, unaongea hivi na hivi, akikwambia fanya hivi you do, akikwambia fanya hivi akikwambia usifanye hivi haufanyi, daktari will make everything happen for you. Sawa. So what I will advise you is this. Hivyo penye umesema mimi sitakataa. Sawa? Na nitajaribu pale nitaweza. But what I'm telling you is when you go back. So you know ni kama unaenda hivi ndio? When you go back. Enda tufike nyumbani, utulie. Panga vitu zako. Utoke kwa hiyo nyumba. Ukishatoka kwa hiyo nyumba, unafaa kujua nyumba yako ilikuanga wapi. Sawa? Straight to your house. Kufika kwa nyumba yako nipigie simu. Sasa unajua sijui kama nitapata ule msichana nilimkodeshia hiyo nyumba. Unajua nilicheza kimimi. But nitajaribu kumtafuta, kama si leo nimtafute kesho then nitoke. Juni kama nikiwa hapo naweza shikwa na wendazimu pia kama Zuri. No, so long as you confess whatever happened. Now mimi na feel kama huja confess vizuri. Watu wangu na feel kama haja confess, anakaa kama ana miguu zimechoka. Tukae chini. Niko na wasiwasi tumbo inachemka. Don't worry. Tumbo ikichemka unajaribu unakunywa maji moto ama maji baridi. Watu wangu, tumbo ikichemka unafanyanga nini? Unafanyanga nini tumbo ikichemka? Unafaa kunywa maji moto ama dawa. Niko na dawa huko nitakupatia umeze, alafu utakuwa sawa. But what I'm saying is this. Naelewa your situation na mimi ni mtu huwa nasikiza watu. So as at now nimekusikia. Lakini whatever action I will take, I'm not sure. So I'm leaving it to my fans. My people, in the next 3 hours nataka mnisaidie kufikiria. Mniambie tusifanye nini kumuhusu. Mwanzo ameniambia sijui mwa nini. Hiyo mambo ya daktari. Sawa. So usikuwe na wasiwasi, so long as you're saying the truth. But daktari alikuwa amenielezea kuhusu mtu wako na alikuwa ameniambia vizuri.
wewe unajaribu kujitengeneza kwa sababu unajua your person is coming. But if you knew this, I'm sure anakufanyanga vitu. Uko na nini mmejenga na yeye ama mmefanya na yeye? So utupei in advance. Watu usiponiambia daktari will tell me. Actually hiyo business nilikuwa nafanya nienda alini support na capital nikafungua. But so far alikuwa ameniambia to save kwanza kwa joint account tulifungua, then akikuja tutaplan future pamoja tufanye 1 2 3. Akasema mwanzo atataka ajenge kwao. Ndio sasa aje hiyo biashara yangu maybe tupanue tufanye pamoja. Kama hata rudi ng'ambo hivi karibuni kisha rudi. So niko na wasiwasi sasa, sijui akikuja kujua history na marafiki wangu kenye ili happen na story yenye tumekuwa tukifanya, sijui kama italeta shida pia yeye aniruke. Hiyo ndo inanipea tumbo joto. Na regret. Sijali, mimi nimekusikia na nimekusikia vizuri sana. So what I will do is this, nitaongea na daktari. Na I talk to daktari na fans, naomba sana mnipatie mawaida. So wacha nikuruhusu wewe you go back. Fanya kile nimekwambia. Chukua vitu zako, enda, tafuta yule mtu mwenye ulikuwa umekodisha vitu venye umesema. Mpigie simu mpatane. Mkishapatana unipigie. I will know what to do. At least utasaidika, utaingia kwa nyumba and everything. But kama kuna kitu ulidanganya kwa hii story yote, kitakuramba. Mimi wanaambia watu mapema. So watu wangu nawapenda sana. Nyinyi ni watu wangu, watu wa nguvu, watu wa power siku zote. Nawashukuru sana kwa sababu ya love and support mnanipa. Na tunaendelea vizuri kwa sababu we are the fastest growing team on YouTube currently. Na tunashukuru kwa sababu ni nguvu yenu, it's your energy. So mimi nashukuru sana. Na hivi karibuni watu wangu nitaanzisha program fulani. Ninatumai itatusaidia wengi. So stay tuned. Every time chungulia NHK amesema nini mpya. So I am working on something. Na once it is done, nitawaambia na najua itatusaidia. So it is tested. Nawapenda sana watu wangu. Bye bye for now. Tupatane next time.